na uchungu, wananchi wanaendelea kuumia sababu nchi yetu imetekwa nyara na wachache. Wakasema iko makateli, kumbe wao ndio makateli. Kila jambo wanajipatia na mwananchi anabeba mzigo. Wewe unaambiwa ulipe kodi ya juu na mabwenyenye wako na makesi ya kodi wameondolewa. Wewe ndio utawabeba wewe. Wanaendelea kunyakua ardhi yetu, wale wakokotini wameondolewa mashtaka, waendelee kunyanyasa mwananchi. Hatuwezi kukubali hayo kamwe.